Rera Naivasha kaunti ya Nakuru wanaishi kwa hofu baada ya mwanamume mmoja mwenye umri wa makamo kuuawa huku mwili wake ukipatikana bila kichwa. Na kama anavyoarifu Willy Dennis Njiro, polisi wanatafuta kichwa cha mwenda zake huku wakazi wakiitaka serikali kuimarisha usalama eneo hilo. Watu walifurika eneo la Merera Naivasha kaunti ya Nakuru Jumapili hii kwa mshangao baada ya mmoja wao kupatikana ameuawa kinyama mita chache tu kutoka nyumbani kwao. Mwili wa mwenda zake John Karanja mwenye umri wa miaka 38 ukipatikana bila kichwa chake. Karanja ametajwa kama mtu mpole asiyependa vurugu na kifo chake kikisalia kitendawili. Na kushangasha ni kichwa kimeenda na haijapatikana mpaka wa sasa, ijapokuwa askari wamesema wataendelea kuitafuta. Na wasihi watu wa area hii tujaribu tudumisha amani kwa wakati huu, tukiamini Mungu mwenye amefanya hii kitendo itafatikana. Mamake marehemu Veronica Wangui anasema waliwasiliana na Karanja jana jioni alipomwarifu kuwa hatoweza kufika kwa wakati ili kuwakamua ng'ombe na hivyo apitie sokoni kununua makaa. Makaa ambayo yalisalia kwenye baisikeli yake. Tulishida na yeye kwa sababu jua anafanya kwa kibarua pale juu. Sasa saa 12 na nusu, saa 11 na nusu, akaniambia mama sitakukamulia, ngoja niende pesa. Akaenda. Sasa hapo na hapo, akaniambia lakini usishughulike na makaa, nitakuja nayo. Sasa kumuona ni sahi. Eneo hili limetajwa na wakazi kuwa hatari nyakati za jioni, kwani makundi ya vijana wasiojulikana huchukua muda mwingi hapa na sasa wanaitaka serikali kuimarisha usalama eneo hili. Kiini cha mauaji yake ndio hatujajua mpaka wa sasa, lakini tunategemea Mungu, tunategemea askari wetu DCI. Tupate huyo mtu. Polisi wamelazimika kutumia mbwa kunusa kutafuta kichwa cha marehemu baada ya wakaazi kuwazuia kuchukua mwili. Tuliongea naye tujiuzi kwa simu sababu yeye anaishi katika boma ya mama, mimi naishi tu hapa juu kidogo. So it is by this morning ambao nimemwona tu mara yangu ya mwisho akiwa tu katika hii hali ambayo amefanywa unyama. Mwili huo umefikishwa kwenye makafani ya hospitali ya kaunti mjini Naivasha huku polisi wakianzisha uchunguzi kuhusu kisa hicho. Nikiripotia runinga ya TV 47 kutoka mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru. Mtazamaji, ni taarifa ya kusikitisha mno, tunatumai